Bado si hali katika maeneo mengi nchini kwa sababu ya mvua ambayo imesababisha mafuriko. Nyumba zimesombwa na maji, huku pia barabara zikiwa hazipitiki. Serikali imesutwa vikali na upinzani kwa kutoweza kusaidia Wakenya kwa kina, huku Rais William Ruto akiita mkutano wa mawaziri kujadili swala hili. Kisewa Emory anatueleza zaidi. Good morning everybody. Rais William Ruto kwa mara nyingine tena ameongoza kikao cha mawaziri kujadili kwa kina mbinu za kukabiliana na athari za mafuriko na maporomoko ya udongo katika maeneo mengi nchini. Waziri hao wamesema kuwa Wakenya ambao wanaathirika na mafuriko hayo hawajakaa kwa hali ya sintofahamu, wakipata msaada wa vyakula na bidhaa zingine kutoka kwa serikali pamoja na mashirika mengine. Mawaziri hao wamesema hali mbaya ya hewa imesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, wakisema kuwa serikali itaweka mikakati ya kupunguza mabadiliko ya tabia nchi. Matukio hayo yakiendelea, serikali ya Kenya Kwanza imesutwa vikali na viongozi wa upinzani kwa kukosa kufuatilia mpangilio wa kanuni zilizowekwa na serikali za awali ya kushughulikia masuala ya dharura kama mafuriko, na kumtaka Rais William Ruto kutangaza mafuriko kama janga la kitaifa. Tunataka tuulize serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba janga hili tunaona Kenya sasa sio la kaunti ya Machakos peke yake. Meaning this is a national crisis. And as Azimio, we are demanding that time has come when Kenya Kwanza should make up their minds and declare this a national disaster. Wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper, Kalonzo Musyoka, katika hafla ya kuwapa chakula na vifaa vya nyumbani kwa mamia wenyeji wa Machakos, viongozi hao wameisuta vikali serikali kwa kukosa kuwajibika swala la mafuriko kwa uzito unaostahili. We urge Kenya to fast track inspection of bridges so that residents are not endangered. William Samoe Ruto, do not kill devolution. Patiana pesa kwa county. Yale mambo tumesikia governor akisema anayafanya kuwasaidia wale wameathirika, haigewezekana kama hatungekuwa na devolution. Wamesema serikali ya sasa ya Kenya Kwanza imekosa kushughulikia masuala muhimu, kwani sasa maelfu ya Wakenya wanasongwa ila serikali haichukui hatua madhubuti. Kisewa Emory, TV 47.